Hivi wewe unachoachombae alikia nene ntamanyile tenti yakuno tiwanjagizana na umwi afu wapitu luzinye nulukulu trangi tulambe ngati ofuma uli nene vyote nasikia na mchapa uo na mtesa uo tewafuma uli labda ngali na maka ya ziada maana siwali njua mlola kufumu mwanzo. Chapelo! Chapelo! Namba. Njoo mwanangu. Ndio baba umeniita? Ndio mwanangu. Chapelo. Baba, nimekuita hapa. Nataka nikupe pole ya yale yote ambayo ulikuwa umeyapitia safarini. Sababu tangu umerudi ulivyonisimulia kisa tulikuwa tunahangaikia kwanza ili kufunga njia za mizimu na mikosi iliyokuwa imekupata. Mwanangu Chapelo, mimi baba yako Kambalo, mtoto wa mzee Joto Joto, na wewe ukiwa ni mjukuu wa mzee Joto Joto. Mimi baba yako nimepitia mengi sana. Nashukuru sana baba kunipa pole. Na kweli nimehangaika na safari. Nishukuru msaada ambao umepambana kunisimamia mimi. Kwani baba, sisi ni watu wa aina gani? Chapelo, sisi ni watu tu tunaoishi kwenye himaya ya watu. Na mpaka leo tangu zamani babako nimenyanyaswa sana na watu. Nimepitia changamoto nyingi kama wewe hivyo hivyo ulivyozipitia hizo. Lakini kipindi hicho wakati mimi babako anaitwa Kambalo, ilifika wakati tukapotelewa na mfalme wa himaya hii. Ndipo tukawekewa utawala wa Malikia Kapesa. Malikia Kapesa alinyanyasa mimi baba yako sana. Nilijuta. Na vurugu ya mimi na Kapesa Malikia ilikuwa hivi. Weka pesa. Naona saizi umeanza kujitawala kwenye mashamba, kwenye maeneo ambayo sio yenu. Weti. Kivipi Kambalo? Mwenye shamba lenu linaishia lakini saizi umeanza kuvuka. Sasa sikiza, ngoja nikwambie. Kwanza shamba hili, sitaki shamba langu lipinde pinde. Mimi nataka liongezeke mpaka mle shamba langu. Kwa ajili gani? Unajisaulisha. Unajisaulisha kwamba tuliwapa maeneo yote haya. Mlitupa kati ili shamba ni la kwetu. Shamba sio la kwenu. Naweza nikakunyang'anya au nikakuachia. Shamba ni la kwetu. Sio. Kwanza nitalima mpaka mle. Na uwezi kunifanya chochote. Utaona nitachokufanya. Utaangalia. Nakwambia na utaona. Baba, mbona wewe una mashamba makubwa sana kuliko wazee wengine kama wakina Matonya?
Uliyapataje hao mashamba mzazi wangu? Yakuwa wazee wengine hawana mashamba na wanaishi kwa shida sana. Mwanangu Chapelo, baada ya fujo hiyo, mimi na Malkia Kapesa sikutulia. Nilienda kwa wazee ili wanielekeze. Wazee wa aina gani hao baba? Unapoishi kwenye himaya kama hizi, kuna wazee. Kipindi hicho mimi nilikuwa bado ni kijana mdogo sana. Hivyo basi niliona sina jinsi zaidi ya kuwaendea wazee. Nilipowaendea wazee, chip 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 chip. Kijana, unaitwa nani? Naitwa Kambalu, mtoto wa mzee Joto Jotoni. Naomba, nilikuwa na shida, kama kuna uwezekano. Malkia Kapesa anatunyanyasa sana katika kijiji hiki. Mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, mizimu ya msitu ya Bikrona, naomba mje hapa, mje hapa, mje hapa, mje hapa. Naomba mniletee vifungu vya kumsaidia huyu kijana. Sawa sawa sawa, nimewaona mmekuja, mmefika, tulieni. Huyu kijana tunaomba vifungu vya kumsaidia. Malkia naye msumbua huyo. Kijana, nataka tukusaidiaje? Nilikuwa naomba Malkia Kapesa ateseke kiasi kwamba akichukie hichi kijiji. Ikiwezekana ahame kabisa. Nibaki na mashamba ili niishi kwa amani. Unaweza ukalipa gharama? Ndio. Wamekuruhusu, wametupa kifungu cha kumsambaratisha yule Malkia. kwa baada ya kuniagiza vile, ndipo ilipokuja kutokea mpaka leo hii himaya hii nikabaki mtawala mimi. Na Malkia wa kipindi hicho alipotea, haijulikani yuko wapi mwanangu. Kwa babu ulipambana, lipitia mengi sana mzazi wangu. Hakika na mimi pia nakupa hongera sana mwanangu. Nakupa kama wosia, natamani uje kuishi kama mimi baba yako na watu wa hapa kijiji kwetu. Usije ukamdharau mtu hata siku moja. Natamani sana hata wewe uje kuwa kiongozi wa aina yoyote kwenye hii himaya yetu. Sawa baba, mimi niko tayari kuvaa usia wako. Sawa, nitalifanyia kazi mwanangu. Waweza kwenda. Asante baba. Alafu ya miti kaya usiitikise, kanyaga vizuri, naweza ikateleza hivi. Kwa hiyo nikanyaga, kwa umepita hapa. Wewe unateleza kule nyuma. Hapo sehemu ya bibi kafingo kamenivusha. Kwa hiyo sio kwamba hiyo ikiwa ni behind the skin. Na enjoy kwa sababu wasanii wakiwa wanahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Anatelezesha ule mti. Angalia mbele, usiangalie chini. Wewe angalia unamokanyaga. Usiangalie maji, usiangalie maji. Hapo umemaliza mama. Enjoy your life. Usiangalie maji, biashara inafeli. Sasa kutule tu mtu kule. Tunatoka kumbe tuzima. Yeye tu muziki, si dada mnaniponda. Yule inaonekana anazoea sana kuvuka mito mikubwa.
Leteni niwabebee. Wewe jamaa utakanyaga pembeni mwa shimo la huo mtu. Wale ndo wazoezi. Sasa wewe umebaki peke yako bana. Ani weka